Tumekaa hapa na wakati tulikuwa tunakaa tukapata barua ambayo imeandikwa na karani mkuu County Secretary, ambayo imesema ya kwamba gavana hawezi kuja katika kikao cha leo, na wamepeana sababu ya kwamba sisi kamati ya public administration hatuna uwezo wa kumuita gavana. Na nataka kuelezea wananchi wa Bungoma ya kwamba katiba yetu ya nchi kipengele cha 195 kinampa uwezo bunge la gatuzi lolote katika katika nchi yetu ya Kenya au kamati yoyote kumuita yoyote kuja mbele yake na kutoa ushahidi ama kupeana information ambayo inaweza kusaidia hiyo kamati ama hiyo bunge kutatua mambo ambayo yanaweza kuwa yako yanajiri. So sisi tulitumia kipengele cha 195 tukamuita gavana, lakini amekaidi amri ya bunge letu la gatuzi la Bungoma. Na tunataka kuarifu wananchi wa Kenya na wa Bungoma County kwa jumla ya kwamba huyu ndio gavana ambaye tuko naye Kenya, ambaye does not respect the rule of law. He has contravened the provisions of Article 2 of the Constitution. He has contravened the provisions of Article 3 by failing to appear after being served with lawful summons by this honorable committee. Na sisi tutafuata sheria vile zinasema. We don't want to preempt anything, but our spirits are very high. Leo pia imetipitishwa rasmi ya kwamba Mheshimiwa gavana wa jimbo la Bungoma haheshimu assembly na hatambui ya kwamba assembly ipo. Na sisi pia tumeonelea hatutaheshimu ofisi yake, hatutatambua ya kwamba yeye pia ni kiongozi, na huenda pengine kuendelea mbele mambo huenda ikawa magumu. Tunawasihi wananchi wa Bungoma tutembee nao kwa safari ambayo inakuja. The attempts were through a petition by civil society. As an assembly, this is the first attempt we are making. We will make maybe based on how things are going to unfold in the due course.